Jana tulipatikana na shida ya mvua kubwa sana ilinyesha huko hadi maji kaingia kwa nyumba. Sasa vile maji kuingia kwa nyumba juu mvua ilikuwa kubwa, ilibeba mavitu zetu zote. Kila kitu kwa nyumba yani ikaenda nazo. Sisi tukapata shida kubwa. Kosa tukua tumepika, hatukua tumekula, hatukua na place ya kulala. Hatukua na place ya kulala. Vitu vyote viliingia maji. I think hakuna mtu wale walikuwa na electrical, vitu vya stima. Karibu vyote viliharibika. Na area hii imeharibika, ime happen juu ya drainage. Kama wangetengeneza drainage hii area ungekuwa kusuri sana. Lakini uchafu yote ikitoka pande ya juu inakuja paka huku. Na pia hata watu wao kwa manyumba zao, wenye at least nyumba zao hazikumbwa na maji, lakini wengi wao waliomba usaidizi kwa majirani ambao wanakaa at least kwenye maji haikufika.